na Mungu ndugu, ndugu yangu. Unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu. Unaitwa na Mungu ndugu. Inayokuita, isikie sauti inayokubembeleza. Sikia sauti, uamue uje. Siku imekaribia ya kiyama utimia. Watu wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Sikia sauti inaita kwa huruma. Mlango haujafungwa, neema ipo. Mlango haujafungwa, neema ipo. Usifanye moyo mgumu. Sauti inasikika, ni sauti ya mkombozi inayokuita. Amua sasa hivi, uamue uje kwake. Chukua uamuzi, yeye anakungojea. Fanye moyo mgumu. Sauti isibishane na sauti nyingine isemayo moyoni mwako. Iyo itokayo kuzimu haifai usisikilize. Chukua hatua sasa, njoo inakuita. Acha usitasita, mlango uko wazi. Kipindi kile charutu waliangamizwa. Kumbuka kipindi kile Sodoma waliangamia. Walihubiri wawache maovu, wakazidi kuendelea. Walihubiri wawache maovu, wakazidi kuendelea. Walionywa miaka mingi, lakini waliwazi haki. Wale wajumbe waliotumwa uja kuwaonya. Waliubiriwa miaka mingi wache uovu wao, lakini walipuzia, wakawadhia kiwajumbe wake. Mungu alichukia, kawaangamiza wote. Joe!
wamekata. Injili inahubiriwa, watu wamekata. Wana waziaki watumishi, inuwaona wanakiri. Wana waziaki watumishi, inuwaona iwashamba. Chukua hatua, moyo wako usisite site. Usifanye moyo wako kama wa Farao. Wa Farao ulikuwa ni mgumu kwa mapigo kumi. Matokeo yake kangamia kwenye maji na jeshi lake. Acha kusita sita, Mungu anakuita. Mlango wa rehema bado uko wazi. Chukua hatua, usiangalie familia, mumeo atasema nini au mkeo atasema nini. Chukua hatua, chukua hatua. Usifanye moyo mugumu, anakusubiri mwokozi. Neema yake iko wazi kabla hukumu haijafika. Jo mama ya ndugu yangu, jo unaitwa mama, jo usifanye moyo ndugu yangu, jo chukua hatua, jo nakusikia ndugu yangu, jo rangore mabado kwa unaitwa na Mungu ndugu, sauti mbili zinapobishana moyoni mwangu. Unaitwa na Mungu, acha kufanya moyo mgumu kama watu wa Sodoma.